you have chicken in your pocket, right? Ukiwa na pesa siko na gari kwa mfuko. Ukiwa na pesa uko na everything you need for almost everything in this life. So when God wants to test your love and commitment you have for Him, He tests us in the area of money. And that's the reason why we say we can't talk about faithfulness if we do not touch the area of money. When Jesus is faithful, amen. Ninajua kwamba wakati mwingi, if a pastor stand and begin talking about money, most of us who are to ask here, what? Wakati mwingi, wale ambao wageni natua wameuliza, kwani hizi makanisa na pesa? Wacha nikwambie ndugu yangu na dada yangu wale wageni. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wenyeji, kwani if you get into the church and pastor mentions something about money, na usikie what? Hiyo ni dalili ya kwamba pande hiyo ni ya kokoleo. Nani amesikia what? Kwani saa yote ni pepe, wacha nikwambie hiyo ndio maeneo huja kokolewa. Ukitaka kujua hiyo maeneo huja kuokolewa, ukiingia kwa ibada, mchungaji au mhubiri ahubiri ile maeneo uko na shida, wacha kusikia utubu au wacha kusikia unasikia kusika hivi. Unajua hiyo ni pepo kutoka kwa ndani. So ndio wakati unasikia kwa wakati unajua kwa Yesu ndio mikono. Lakini wewe sio mimi. Ah, sasa wewe the money, money that is where the area, that is the area of your body. Ndio unahitaji kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. That's the reason why ninaongelea mambo haya ya pesa, maana if people are delivered in that area, maisha yetu yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to say this. Nafikiria nilitaja mambo haya. I'm not talking about money for the purpose of talking about money. Right? Na siongelei mambo ya pesa kwa sababu niko na haja na pesa. Ndio nina haja nazo. But not in expense of your heart. Not in expense of the truth. Bwana Yesu asifiwe. I am talking about money because money is one of the areas the devil have really characterized kufunga watu. Somebody say ya kwamba the battle for wealth and the battle for money is not about money. In any case, Satan does not use money. Shetani anatumia pesa? Shetani huwa anatumia pesa? Ushawahi kukutana na shetani na pesa? Anasema niko na madola. Even God does not use money, right? Spiritually, or in spiritual realm, they don't use currency. They don't use money. Money is for this realm. But the devil has realized ya kwamba akiweza kufunga watu maeneo ya pesa, amen? If he captures you in the area of money, he captures your soul. Because the most of the time we spend looking for money, right? Angalia arithmetic ya masaa yale huu unatumia katika maisha. Unatumia kwa kutafuta nini? We spend most of the time looking for money, not women. Not any other thing, money. So the devil knows if he can capture you in the area of money, he captures your heart. So the battle for this for money is not battle for money really. It is battle for souls of men. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Amen. Na ndio maana tunaongea kuhusu nini? Money. Kila mtu sema money. Money. Hallelujah. Now, today, ningetaka tusome mistari kadhaa, and then we are going to see something else. And after we call it a day. Pastor, I hope now you have the Bible. You can read for me the book of that John. That John chapter 1. That John. Tafadhali na wapendwa, tuendelee kujitakaza. Tuendelee kujitakaza sababu for a long time tumekuwa watu wambuli sana kwa hii church. Watu wanafikia ni game tunafanya hapa. You know, Anania na Safaira hawakujua mambo ikibadilika. Nakumbuka kwa Biblia. Hawakujua mambo ikibadilika. Kwa hiyo utafikiria tu ni mchezo wao pia. Ni vizuri kuangalia wakati hali ya hewa inabadilika. Unafaa koti kuwa na nini? Habari. Lakini shida watu wetu wanafaa koti kuwa na nini? Najua. Endelea kufaa koti na jua. Tatolewa chaguo. Okay, so that's good. Harry, the header to the black players, yeah, who can have you too? The header, Grant,
Bila I faith that you may prosper in all things and be in health, just as the soul prospers. This is one of the letters. Hii ni moja wapo wa barua ambazo Paul aliandikia Elder Gaius. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akamwambia hivi, Elder unto the well beloved Gaius, whom I love in truth. Beloved, I wish above all things that mayest prosper and be in health, even as thou so prospered. Wapendwa, nataka mshike kitu kimoja. Na kama kuna siku ya kumsikiza mchungaji vizuri, tafadhali. Amen. Mara leo ninaomba Mungu atusaidie tuelewe maandiko tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeanza kwa kusema hivi, the battle for money is not the battle for money really. It is the battle for souls. Devil knows if he can win your soul by capturing your money, he have you. Where your treasure is, that is where your heart is. And most people's treasure is in their money. And whoever controls that treasure controls your heart. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mnaona nilisema hivi Sunday, nafikia Sunday, not that Sunday, ya kwamba there is an attack in the body of Christ in the area of finances. Hii attack unaona, sijui na nimesema hivi wapendwa. Most of you, wakati hamkuwa mmeokoka, mambo yenu haikuwa mabaya sana. Wale ambao walikuwa walevi, wale ambao mlipitia pande hiyo ya kaburi tu, unaitaka hata wale mkiwa mtalewa. You can remember ungeenda kwa kirabu bila pesa na unatoka huko ukiwa umejaa. Ukiwa umekunywa misiga kadhalika kweli. People are very generous. Pesa ya sigara, pesa ya pombe, pesa ya raha haikuwa shida kupata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na shetani hapo na problem, hapo na issue, right? But when you came to the other kingdom, siku hizi hata kukunywa chai ya 50 bob kwa hoteli inakuuma. Maana hakuna, hata hiyo 50 bob hakuna. So una realize most of us when we come to the kingdom, these changes. Na ndio maana mnaona watu wataki mambo ya chai. People don't, hata utasikia wengine wakisema, mimi nilitoa tithe, kazi ikaisha. Mimi ni wakati nilienda kanisani mambo yangu yakaharibika. This is the reason why unaona watu wataki chai. Hawataki. Na hatuja kuwa na mtu wa kuambia watu, hivi ndivyo inakuwanga. This is what happens. Can I say this in connection with that scripture? Ya kwamba Gaius anaambiwa, he should prosper financially, he should have well-being of his financial life, of his life, even as he so prospers. Nataka msikie mambo haya. According to the economy of God, you should prosper even as your soul prospers. According to the economy of Satan, you should not prosper financially and your soul. Kulingana na uchumi wa pande ile nyingine, haufai kufaulu nafsi yako na ufaulu kifedha. Kulingana na ufalme huu wa Mungu, unafaa kufaulu kifedha na kiroho. Sasa hapo ndio unaona inafikanga mtu anajiuliza, how comes wakati sikuwa nimeokoka mambo yangu yalikuwa sawa, wakati nimeokoka mambo yangu imekuwa na shida? Hii ndio sababu kubwa. Na mshike leo, shida sio mchungaji, kwa sababu kuna watu wanakuja wanasema huyo mchungaji hana neema ya pesa. My friend, neema ya pesa haikuwa na mchungaji. Tafadhali abia jirani yako kwa mwambie anaenda spring day. Sio hiyo sana tunaangalia kada mtaimi ni vipi. Angalia na usikize vizuri. Maana hapa ndio shida ya watu wengi. Na sometimes tunafikiria ni shaitani na sio shaitani. Ni kutokuwa na neema, I mean knowledge. So this is what Gaius has been told. You should prosper and be in good health even as thy soul prospereth. Kwa hivyo kulingana na economy of God, there is three types of prosperity. Your health. Having divine health is prosperity. Amen. Amen. Number two, having wealth is prosperity. And having soul that is healthy is prosperity. And according to God, maisha yetu yanafaa kufanikiwa in those three dimensions. If you prosper financially and your soul is deteriorating, you are not prospering according to God. And he will fight enemy, atapigana na kila kitu ambacho kinafanya nafsi yako ikose unawini.
na unaweki pande ingine. Ndio maana unaona watu wanakuja kwa ufalme wasipo align according to what God desires wanaanza kushuka. But it is possible, nataka niseme hivi wapendwa, mshike na mnielewe. Kuna uwezekano ukanawiri kifedha na ukanawiri kiroho. Lakini ile shida tuko nayo, hata wale watu wengi wanakuja churches, they don't come because they love God. They come for the bread. They come for fish. They are people who give even tithe. Na wanaambia Mungu, sasa ninataka nione nakupatia vitu vingi ngapi? Tatu. Nataka nione mabadiliko kwa maisha yangu. That is bribing God. That is not giving. Hata unasikia mwingine akisema, mimi hiyo church nilijaribu nikatoa tithe, nikatoa offering na hata hakuna kitu. Wacha nikwambie, what God desires from your life is not money. It is your heart. Everybody say heart. If you surrender fully to God, if you give God your soul, I can tell you for sure, hakuna kitu Mungu hawezi kukupatia. Mimi nimekuja kurealize wapendwa, tulipotea njia kitambo. Sasa hivi ndio Mungu ameanza kuleta kama mwangaza kidogo kidogo at least. Tulipotea njia kidogo, because even most of us, wale ambao tunatumika kwa hii church, most of us we come in the name of giving, not because we are giving to God, but because we want him to do few things. Na hakuna mtu hapa hatoangi akiwa na hiyo expectation. Mungu fanya watu vingi. Usipofanya, mnakuwa maadui. Amen. Hata wengine zai, even as I talk. Kuna wengine wamepatia Mungu miezi gapi? Sita. Wengine miezi gapi? Tatu. Wengine iko karibu kuisha hiyo tatu. Sasa juu ikiisha utafanyana na Mungu namna gani? Maana hajafeda. Let me tell you something, church. Wapendwa, tubadilisheni hii mentality ya kwamba we want to serve God for his, for whatever he has. And I'm now, nimeanza kufunguka macho hata mimi mchungaji wenu. Nimeanza, I'm now against this gospel of prosperity in the name of prospering without God. I'm now against it. If we are going to prosper, we should prosper even as our souls prosper. Lakini hii mambo ya kunawiri pande moja. Na me, I feel God is raising me to correct these things. And I should correct them from this chapter. Hii mambo ya watu, jinsi tunazidi kuwa tunazidi kutajirika ndio tunakuwa wa mwili, that is God. One of buche ya kwamba nafsi nini, utajiri wako ni wa Mungu, ni wakati umetajirika na nafsi yako imenawiri kwa Mungu. Yaani unaweza kuwa na millions of money na bado unakuja unapiga magoti hapa. That is the best checker ya you are so prospering. Lakini angalieni wapendwa, yale mambo yanaendelea. Jinsi mtu anazidi kuinuka kifedha, ndivyo anazidi kuwa wakimwili. Ndio anazidi kuwa shaitani mwenyewe. Si ni kweli? Na ukitaka kujua mtu his wealth is godly, check where his soul is. Check the health of his soul. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kumbe ndio maana hatujibii maelfu. Because we just ask money for the sake of having money so that we can show off. Ati Mungu nibariki waone wajue wewe ni Mungu. Kanati ni natu. God will never bless you ndio watu waone ni Mungu. In any case, he is God without proving. That God need to prove to you he is God. Lakini mapendo sisi tumekuwa tukiomba hivi. Baba, maadui wanachekelea nibariki wajue wewe ndiye Mungu. Hannah and Penina, you can remember the story of Hannah and Penina. See, Hagar aliyekuwa for a long time. But as long as he was praying for God to take away the reproach, to silence Penina, God never intervened. Until when Hannah partnered with God, God bless me. And when you bless me, I'll become a blessing to you. I'll give back the son to you. That is when God answered. And he said, that is the best request you have made. Lakini so long as alikuwa analia, situi angalia, Penina anadhihaki, Penina anafanya, Mungu hakuwahi kumjibu maombi yake. Kwa hivyo wapendwa, huenda ikawa tunatoa kanisani, tunatoa kwa sababu za sisi wenyewe kujifaidi, kwa sababu ya kiburi chetu. Huenda labda tunatoa ndiposa watu waone, huenda labda tunatoa tukitaka kubribe Mungu afanye 1 2 3. We cannot bribe God. Amen. Ifanyeni namna hii kama mko church. Abia jirani yako ni kama friend. Hata wale maombi mengi tumekuwa tukiomba hapa kanisani. Hapa
asifiwe. Kwa nini tunataka watu wakija kanisani? Eh? Ndio tusemaje kanisa yetu ni kubwa sana mbona? Hata tushawahi kusema hiyo kitu. Na mimi kwa hiyo maombi ninakumbuka tukua na mtumishi Jeremia hapa na wengine Pastor Mwindi na wengine. Tuna pia wengine simameni pale, geukeni pande hiyo. Waite, tunawaita watu kutoka mashariki. Ha, tunageuka pande hii. Tunawaita watu kutoka magharibi. Tunageuka, tunageuka. Ikifika sana, tunaangalia hata wale walikuwa wanakuja wanapotea. Usipotafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, huenda usijue shida yako, huenda usijue kiburi yako. Mimi nilisema mimi sitakuwa naomba watu wakuje chache. Mimi I want just to align with God, let him do what he wants to do. Hii mambo ya kujipigania inafanya tushindwe. And now because I have been seeking God of late, seriously I have realized most of the prayers nimekuwa nikiomba, it was not godly. It was because there was a hidden agenda. There is a point I wanted to prove to some people, and God never answered. Amen. Have you ever prayed from God to get something so that you can prove a point? Wajali kujifanya watu, oh, ati mimi peke yangu ndio waamini. How can you ever prove that you prove point? Tunashusha kombe mabrozo. Ai, Mungu akiangalia anaona kiburi tu. So why do you want a car? Why do you want a big house? Why do you think we need a big church? Na hata wale tuko nao bado tuna kubana. Mungu amesema asubuhi tumejaa na nini? Wengine ni mifupa. Kama wanakuja kanisani lakini walikufa kitambo. Baki ya hivi. Na najua shida ya kitu kikufa kina kinatoa hali mbaya. Acheni waambie waambie wapendwa. Kama zote tunaweza kaa jinsi Mungu anataka tukae. Hii kanisa mtashangaa lakini Mungu anaweza fanya hapo. Munaweza shangaa. I had a preacher and I was listening to him. He's very humble guy, down to earth, at the boy, at the boy. He's an old man. Ah. Wa kumonita, akona gano sahi 45,
46, 48, 49. Niko kaya nifika 50. Hakikisha isipite. Kwa sababu ikipita hapo, it is dangerous for his spiritual life. Wala isha sikipite. Amen. Kwa hiyo most of us, tumetuwekea mipaka, tufikiria ni mungu. Lakini sio mungu sisi. So that man of God was saying, if people, kama watu watakubali kufa, die. Ukiona watu wanasengenya, yo ni mtu dayari. Simbo sayo? Kibuli? Nini ingine? Fitina? Si, masipeka na sikuni. Fitina? Kijicho? Bire. Ukiona watu wako na hizo dalili, hawajaoa. Ndio ndio unaweza tafuta Mungu kiasi kwamba hata ukisikia watu wakiongea unasikia mtaki. You don't want. Hata hutaki kuongea sana. Na mtu akiomba sana, hataweza kuongea sana. Ukitaka kujua mtu hajaomba. Within one hour anaweza kupatia story ya mdogo wa msiba. Amesifika yote within one hour. Anajua pastor fulani ndiye alifanya hii. Hii kabisa iko na ngombe hapo mbele ya madhabahu. Let me tell you aside. How did I get up? Why go back there? Since that time, I cannot go back home. Since that time, I cannot go back home. Now, when I am going to be angry, I will be angry. When I am going to be angry, I will be angry. When I am going to be angry, I will be angry. I am going to be angry. Ilikuwa imefungua, ilikuwa nataka kusaza kuenda kuifanyia education. Na ilikuwa katika maeneo ya Waislamu. Nigeria sio hapa Kenya, Nigeria Waislamu wengi. In fact, sahii azimitoka, I think president wa Nigeria ni Waislamu. Sinikuwa ya? I think so. So he was saying, Nigeria Waislamu wengi na Nigeria, one of the best thing about Nigeria church, wame embrace fathership, father-son relationship. It is very strong. Number two, they have embraced prayers. Can you say another very common story? So I don't want to say more. Wakati alipoambiwa na wazee wa kanisa na wachungaji wake ya kwamba matayarisho yako tayari, lakini kuna one of the sheikh, I think sheikh or something, alikuwa Muislamu, ambiwa ya kwamba alisema over his dead body, kanisa haiwezi kuwa launched upande hiyo. Eh? Amen. Na hawa tunajua wa limit. Unajua hawa ndugu zetu wakimaanisha ni kichwa kwani inaenda. Sasa hapa tuko na tunacheza mwingi hapa. Hawa kikwambia kichwa inaenda limit. So when he was told about it, akaambia watu wake msiwe na wasiwasi. Let's just pray. Let's just continue seeking God. Let me tell you, brethren, dead bodies, watu ambao wamekufa wametafuta Mungu, they don't seek their glory, they seek the glory of another. You can't find it. Tendo lugha tunachapa ni kwa sababu hii kazi tumeifanya yetu. Because anything that you own, you maintain. Anything that you own, you maintain. Lakini kama sio yako, nani ana maintain? Ni mwenyewe. If the church belongs to God, who maintain it? Si ni Mungu. Lakini kwa sababu ya kiburi chetu, we own the church. Kanisha, pastor, tunaona. Na Mungu anasema, "Hey, pastor, bora hapo maintain it." Mapendo, unaitanga, mashariki, magharibi, kaskazi, kusini, kujea mtu wanaisha. Mimi nimesema hiyo kusi, hiyo si bali ndio. So he said, akamwambia hiyo kazi sio yetu, ni ya Mungu. So what should we do? We should just pray and praise God. One week to the day ambayo alikuwa aende around the church, afanye officiating, God did something very surprising. Alikuwa anasema, huyo jamaa siku moja aliamka hiyo wiki sasa ndio apinge ordination ikiwa ya Sunday. Alienda akaoga, then akifaa nguo, alifaa, si mnajua unafaa trouser pale ambapo ni wanaume, hata wadada siku hizi wanafaa. Okay. Akafaa trouser mmoja. Sasa akiweka hii nyingine, akaweka shimo hiyo hiyo. Si unajua trouser iko na vitu. So alifaa hii nguo. Hii kila badala aweka hii, akaweka tu hivi. So, si unajua ukiweka hii una lose balance. He lost balance and he fell. Aligongwa. And that is how his feet was dead. He died. So, wakati watu walikuwa wanauliza mchungaji, mtumishi wa Mungu, kwani huyu sheikh akaa, hapana, mimi sijaona.
alisema over his dead, alisema over his own dead. So lazima angekufa so that we can now reach the church. Hawakuomba, hawakumwombea akufe, but because of their deadness, they were so much dead, heaven had to intervene. Mabibu hamujulizi maswali, ni kwa nini kanisa la Yesu ambalo aliacha linakaa kuwa na nguvu sana kuliko kanisa la siku hizi? God does not fit in living feet, he fit in dead meat. Bwana Yesu asifiwe. You will never go to the next dimension until we die. And then, ni hii mwili, you mortify its desires. You mortify. Mortify is mean killing. You kill its own desires and lust. Unaiua kiasi kwamba you are no longer yourself. Paul said, unajua mtu amekufa huwezi kuwa uwa tena. Unajua kwa nini tunajipigania? We are right. If someone dies, do you need to mtu akiwa amekufa na ukimwi sababu alikuwa na washerati, mshirati. Anasherati tena? Situongee. Mtu alikuwa amekufa kwa sababu alifungwa risasi, alikuwa mwizi, maana alikuwa anapenda pesa sana. Does he need to be killed again? Ukimwekea buda la pesa hapo, atamka. He dies to everything. That is how God wants us. He wants us dead. John 12:24 says, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains single. So death is a gate. Kifo ni nini? Ni mlango. Gate. Death is a gate to another life. If we refuse to die, no life. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wapendwa, ninaomba kwa jina la Yesu, tukubalini. Hii church Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana. Lakini sio na watu ambao hawataki maombi. Sasa where is the difference between you and kafiri? You don't pray. You don't need the Bible. You hate. You cheat. You kill. Where is the difference? Wewe abia jina yako kwa jina lake. Na kumwambia pasta anaulizia swali. Wewe ni hizo pasta. Wakichukia? Wakirusha? Si tuseme. Wakirusha? Wakikotana? Wakiiba? Wewe ni hizo. Wewe ni hizo. That's why you see the church is confused. Maana hata wale wako kwa church, in church they are confused. They don't know where they are going. How about you? Why did you go to that church? Nilienda nisikia huko kuna neema kubwa sana. Ukienda huko unatajika, my friend, you're lost. You are not there. If you come to this church so that you can be rich, you are lost. If you come to this church so that God can protect you, you are lost. If you come to this church because your friend came, you are lost. You don't know why you are here. Ndio maana mnaona watu wengine wanakuja wamesimama na nani kama ulikuwa tunapendea. Hata hajua kwa. Naanza kuuliza kwa sababu na hii mtaa waliweka huko. Na hapo cha. Si wakaiweka pale kando. Na hapo cha. Aki, ndio maana Mungu anasema ni midomo tu. Mungu anasema nini? Ni midomo, anasema roho hakuna kitu. But when you one thing about God, he's searching the heart. Who do you think you are cheating? So when I'm talking about money, I'm not really talking about money. The reason why I'm talking about money is because I want you to understand whoever rules you in the area of finances becomes your God. That's the reason why in the same way, God, the scripture have placed money on the same level with God. It is God, the mammon, God of mammon, right? God of money. He has placed that God in the same area with God himself. Meaning what? You can bow to that God, and it can become your God. That's why Gaius has been told, according to the economy of the kingdom of God, you can't prosper without your soul prospering. So anything that you want to prosper without
He's so prosperous. Or anyone who wants to prosper without He's so prospering in the kingdom or in the economy of the kingdom of God, God fight it. Pastor, can I read it? If you want to prosper and you are a child of God, according to the economy of God, you can't prosper without your soul prospering. If you prosper, God fight you down. In the kingdom of the devil or in the economy of the devil, you can't prosper your soul anyway. Well, you can't prosper your soul anyway. You should prosper financially again. Tafadhali shikeni hiyo wapepo. Kama hakutashika kitu kingine shikeni hii. Maana hii ni majibu ya maswali watu wameomba kwa hii chat miaka mingi. Unafikiria ni mchawi, sio mchawi. Bwana Yesu asifiwe. So Gaius ameambiwa ya kwamba you should prosper and be in good health and your soul prospering. Kwa hivyo in spiritual realm, soul is a commodity of exchange. Ulimwengu wa rohoni, nafsi ni bidhaa ambayo inakuwaka sokoni. That's why if you read the book of Revelation, you realize there is this house called Babylon, ambayo Johanna mbatizaji, John the Baptist saw, John the Revelator saw him. Na watu wengi na matajiri na watu wa matajika katika ulimwengu, walitajirika kwa mwanamke huyu. Ambaye she is a woman of business called Babylon. Na wakati alipo angamizwa nyakati za mwisho, people are like, alas, alas, because she had done business and she had made many rich through her merchandise. Na one of the things commodity alikuwa na deal na Babylon ilikuwa kwa the source of men. Nafsi za watu. Kwa hivyo ukienda kwa shetani, tuseme, Pastor Jeremy, can I use it? Utanichukia. I hope utanichukia because you are mature. Ukienda kwa shetani, mwambia mzee, ninataka kutajirika. Hauendagi na shaba, hauendagi na title deed, hauendagi na anything, unaendagi na nafsi yako. Your soul become the commodity of exchange. Anakwambia unataka kutajirika, okay, what I need from you, I need your soul. Na ndio maana maandiko inasema mahali pengine, who does it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? So, soul is a commodity of exchange. I wish you are getting it. Nafsi, shetani huwa anatumia nafsi kutajirisha watu. Unampatia nafsi, anakutajirika. Naye Mungu pia anatumia the same principle. Unampatia moyo, anakupatia kila kitu. Na ndio maana unakuta watu wako kwa makanisa, wamejaa, wanaomba, wanafasta, lakini hawajapea Mungu mioyo. Na kwa sababu hujampatia moyo, unanyimwa kila kitu. So, church, we are disadvantaged because we do not understand. Watu ulimwengu pande ile nyingine wanajua, if they need whatever they need, they give the devil their souls. Are you getting it? Na yeye anawapatia vitu ambazo ni za dunia hii. That's the reason why when Jesus was led by the Spirit into the wilderness, he fasted for 40 days. And when the devil came, what did he request? Worship. Amen? Worship. Royalty. Akamwambia, you don't need to go to the cross. We can just use shortcut. Upate kile mkuu unataka, and then we call it a deal. If the Son of Man, Jesus, is your way to go through that, what about you and me? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Pastor, you can read for me another scripture. Yeah, open Bible. Wacha madamu andike. Najua you lost all tonight. Proverbs chapter 10 verse 22. Leo tutasoma maandiko kadhaa tafadhali. Proverbs 10 verse 22. Just listen. It says the blessing of the Lord makes one rich, and he has no sorrow. The blessings of the Lord make one rich. Labda mimi na wewe tungeulizwa jinsi ya kutajirika. One of it tungesema ni kuweka bidii ni wewe. Wapenda, can you preach together? Tungesema ni kuweka bidii. But imagine, sio bidii inafanyaga mtu atajirike. It is a blessing. Na niwaambia hapa siku nyingine, when Jacob was running away from his brother Esau, hakubeba mifugo, hakubeba ng'ombe na ngamia. He carried the blessing. What is a blessing?
Blessing is a spirit and a mindset. Imagine what Esau and Jacob were fighting for. Sio gamia. Hakuna. Sio gamia. Na kile walikuwa natafuta kwa baba yao. Sio mali ambayo ni ya kutajika hivi. They were seeking for blessings. Faith. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And this is the reason why. When you come to your pastor, Bwana Yesu asifiwe. Na unataka baraka. Amen. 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 Akupatie kitu kingine apart from speaking over your life, haja kubariki. Ukienda kwa mzazi, umwambie dadi ninataka akupatie pesa, haja kubariki. Ukienda kwa mzazi, any authority, and you are seeking for blessing, don't seek for materials, seek for the spirit. It is the blessing according to Proverbs 10:22 that makes people rich. So what makes people rich, church? Can I hear from you? What makes people rich? Alcohol? Alcohol? No. What makes people rich? Blessing. What is a blessing? A spirit and a mindset. When I answer you. Pastor, let's go together. You can read also for me Psalms 35, verse 27. Read for me there. Psalms 35, verse 27. Let them shout for joy and be glad that favors my righteous case. Yeah, let them say continually, let the Lord be magnified, which have pleasure in the prosperity of his Sabbath. Wapenda sikizeni. God delighted, Mungu huwa anafurahia utajiri wa watumishi wake. Number one, wa watumishi wake, sio wa watu wake. God delighted. The word delight means great satisfaction. Yani Mungu huwa anaridhika sana wakati watumishi wake wanafanikiwa. Na kumbuka nimesema nini? Watumishi. Aliyo sawa. But this says, verse 28, and my tongue shall speak of the righteousness and of the praises of the day Lord. Look at this scripture. So hii hali ya kusema ya kwamba ni Mungu anafanya nisifanikiwe, au ni kanisa inafanya nisifanikiwe, au ni pastors pia anafanya nini? That is not from God. That is from the devil. Because God delighted in the prosperity of his servant. When I say something, amen. Psalms 145, verse 16. The Bible says, thou openest thine heart and satisfies the desires of everything. The Lord is righteous in all his ways and holy in all his work. Listen to me. Ni Mungu ambaye hushibisha. Ni Mungu ambaye hutosheresha. Ni Mungu ambaye hujaza matamanio ya kila kitu kilicho hai. And riches and wealth is one of the desires. And it is in the power of God, not in the power of any other thing or any other being. It is within the power of God to satisfy those desires. Let me unlock some scriptures with me because I want you to understand. Deuteronomy chapter 28, verse 11. The Bible says, and the Lord shall make thee plenteous in goods. Pastor, you can open that one in Swahili. In a car, and the Lord shall make thee plenteous in good. Mungu atakujaza in the fruit of thy body and in the fruit of thy cattle, in the fruit of thy ground, in the land which thou, the Lord swears unto thy fathers to give thee. Read for me there, Deuteronomy 28, verse 11. Oh, yes? Marika, you have to say, let's read for us. Inasema hivi, kumbukumbu la Torati. Now, utue sauti ya Uganda. 28, verse 11. 11. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyuma wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Rudia tena. Nasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri. Heri. Wa heri. Heri katika uzao wa tumbo lako. Ehe. Na uzao wa wanyama wako. Ehe. Na uzao wa nchi yako. Ehe. Katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atawapa atakupa. Amen. Wapendwa sikizeni hivi. Ni nani anafanya mtu awe heri? Who makes you be blessed? God. God.
ni Mungu anakufanya uwe waheri wa nafaka, wa fedha, wa mifugo, wa mashamba na kila kitu. It is God. Lakini wapendwa, when we take God from the equation, we lose everything. Na hapa hiyo kanisa liko. We want to prosper in our own way. We want to prosper without our souls prospering. God fight it. If you want to prosper without your soul prospering, God fight it. Because you'd rather you lose your wealth than losing your soul. Are you getting me? If the devil gives you wealth, according to the economy of the devil, you can't prosper nafsi yako. Useme Yesu ni Bwana na utajirike na mali. That's why he fights you. Inawezekanaje utajirike na mali na utajirike kiroho? Haiwezekani. He fights you. Imagine, this is the devil. Anasema, according to our own economy, first of all, unataka nini? Mali. Okay, sawa. Mali chukua na yeye nafsi kupatiwa. Sasa kama mali umepata, lazima sasa uwe mtumishi wetu. Ufanye ushirati, ufanye dhambi, uwe mtu useless. Do you understand? Na wewe utajirike uoze. Lakini unakumbuka nafsi yako yenyewe. That is the devil. Sasa wewe umekuja hapa. Baba, katika jina la Yesu, niwaambia mtu vile tunaomba. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye unasema ng'ombe 1000 katika milima 1000 ni zako, right? So far so good. Ninaomba uuze ng'ombe moja mlimani uniletee hiyo pesa, sawa? Hiyo. So far so. Lakini sasa according to the economy of God, anaweza hizo ng'ombe zikiwa. Si mnazionaga kwa TV? Hakumonagi zikivuka zikienda Tanzania? Hazina na pia bao zilizo pesa. Dume moja mzuri ni pesa ngapi dume moja? 67,000. Na hizo hazina imagine hata hakuna mtu anazipeaka dawa ya minyo, lakini ziko hewa, ni za mzuri. Hazina mwenye hewa kwa zanyani, imagine dawa za... Kiyo ya miyango mwenye, dawa za hii kato, wana dawa za hii. Hizo zinazionaki, nisipa kwa na wana vijani, sika. Uyo ni amekuwa luhisa ya kushika moja, akuni. Lakini zinaruka zikienda Tanzania, zinaenda zinakula, zinapitia Masai Mara tena zinarudi huku. Na hakuna mtu anazungumza Mungu. Sasa wewe unaomba Mungu auze hiyo moja. Na anaweza kuuza. Akulete. Lakini shida ni hii. Shida sio Mungu kuuza hiyo ng'ombe moja uletewe pesa, hapana. Shida ni hii. Nikikupatia hii ng'ombe au hiyo pesa, do I still have you? Do I still have you? So will I still continue having you? Anaangalia moyo, because yeye hutafuta mioyo na kujaribu. Anaona huyu nikiuza hata dama apatiwe hiyo pesa, kanisa hata yeye anasema fungieni kwanza, usiuze kwanza, wacha ikae. Na ndio maana unaona watu wako makanisani badala ya kuinuka vile walikuwa wanainuka pande hii nyingine, because remember, ukuwa pande ya shetani ulikuwa very wrong. Haukuwa kuna misikira hai. Si wengine mna walikuwa hata wa leo mnasikia mama analalatika kila siku. Lazima ukuje huku kani. Lazima uingie kwa nyumba saa 9. Unasoma hiyo ibada hata usijuaje masaa ikienda. You are very loyal to that church. You make sure hiyo church. Hivi unajua hiyo church hapo wa Biblia zako kutoa sadaka. Unahakikisha every time umeingia. Wengine wanaingia na sadaka mifuko iko imejaa. Wanarudi bila kitu. Wanatoa na dhabihu yote huko. Yote. Anasema tupewe tulivu. Hata yule si amesema tulivu. Tupewe chafua. You are so much good in that church. Another reason why the devil does not fight you. Oh, unataka ya sadaka? Chukua. Na hapo kienda bila sadaka. Brethren, kwa hiyo brethren. Brethren wa hiyo church wana kushughulikia. Haya, so according to the economy of the devil, huyu mtu nafsi yake iko wapi? Pande hizi ni kweli. Moyo wake iko wapi? Ni mshirika mwaminifu, anataka church, haangalii masaa, sadaka abebelezi kutoa, kwa hivyo hahitaji kuzuiliwa kupata nini? Pesa. The same brother, Mr. X, anakuja hapo. Anataka apewe, lakini nafsi yake hataki ikue, ikomae, hataki ikue. So Mungu anahakikisha, whatever make
makes you lose your soul in his kingdom, he fights it down. That's the reason why we charge. Watu wako chini. Hawainuki. Kipesa, hawainuki. Maana kiroho, kulingana na Mungu hufai kunuka kipesa, roho yako chini. Una mtu nimekibu Mungu? Unajua, umeshika kwa nini hata hapa mbele? Kwa sababu according to the economy of God, you should not prosper in expense of your soul. You should prosper together with your soul. Yes. I look at you, man. Yes. Nataka kuangalia kitu. I want to check something here. Kaswali. Uliza. Kumaanisha, ukitaka kujipima vile umekomaa kiroho, angalia pia maisha yako ya asili vile yalivyo ukiwa ndani ya Kristo. Ukitaka kukomaa kiroho, acha nje ya Kristo, ndani ya Kristo. Vile unapotembea na Mungu, ukitaka kujipima vile uko katika maisha yako ya roho, angalia maisha yako asili ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. If you want to measure your spiritual growth, you don't measure your spiritual growth by how much you have in your pocket. Because that is where people go wrong. Mm-hmm. Are you getting me? You don't measure how much you have grown by how much you have in the account. You measure how much you have grown by the how much you are there. Okay. Now the problem is, in the church, we were taught. We are corrected. In fact, we are told, ukiona mtu mwenye pesa mingi kanisa vile tunafundishwa. I think that is a problem why people even are fighting. People wanaona kama wale wengine ni mafia. I think you can use mic. I'm saying this. Because this is a class. Yes. Yes. Yeah. I don't know because we're in a class. And this is good. So that the problem we have in the church is that people believe the your spiritual strength is measured up. Ana inapimwa na vile ulivyo katika maisha ya simu. Ukiona mtu ana pesa katika maisha ya haya, na ana vitu vile ambavyo watu wanathamini, watu wajiepo kutana kwa kadiri hiyo mtu katika roho hiyo mtu anatii sana. Now that's why people are fighting. Those people who pray much, we were told that those who people pray much, they don't have anything. They pray much, they read the word, they read the things of God, but they don't have anything. And those poor people have much. They think they are better than those. Yes. So they despise those people. But I don't know because we are getting now. We are correcting things now. Yes. Hallelujah. Amen. Does it mean prayer is bad? No, prayer is good. Yes. But if you are not prospering together with your prayers, then there is something you need to check. Because we say the kingdom of God operates through laws and principles. Are you getting me? One of the biggest mistakes, okay, andika hii. Kingdom law of wealth and abundance. Spiritual kingdom law of wealth and abundance. This is the law that governs abundance and wealth in the kingdom of God. Kuna sheria ya rohoni ambayo huwa ina determine prosperity we see the kingdom of God. There is that hope. Chaos, umeshika? Mwani? Kuna sheria ya ufalme wa Mungu ambayo huwa ina determine how you prosper. There is a spiritual law. Amen? There are natural laws and spiritual laws. Natural laws tutakuja kuangalia. But today, nataka tuangalia spiritual laws. Bwana Yesu asifiwe. And this one I have borrowed from a servant of God by the name Joshua Selman. He's a very good teacher of the Bible. And he has given us two laws, or three, or I think two, three, four. Na ningeteka tuangali. One of the law ambao huwa ina govern wealth and abundance in the kingdom is called the law of absolute surrender. The law of absolute surrender. Ni sheria ya kifo. The law of absolute surrender. I have borrowed this from Joshua Selman. He's a good teacher of the word. You can listen to him also. The law of absolute surrender. The law of absolute surrender. What does it mean, absolute surrender? It simply means that God can give you anything if you are dead.
chasing money. By the fact that you're chasing money, it means they are running. Are you getting it? We don't get it because we are chasing after money. We get it by observing some spiritual rules. In the kingdom, we don't chase money, we attract. Are you getting it? We attract money, we attract wealth. We don't get it by chasing, we attract it. We don't get wealth by chasing after wealth. We attract. And if you're going to attract wealth, there is a certain posture in the spirit that you should assume. One of it is death. If you die, there are things you begin to attract. Let me put an example of us beginning. Even marriage and favor, those things are not function of beauty. Marriage is not function of beauty. Neither is favor function of connection. At Minadua, who is? Let me tell you, vitu zetu ziko na watu wa meno. Bwana Yesu asifiwe. In God's spiritual law that govern our brothers, one of the law is the law of absolute surrender. Andikeni hiyo wapenzi. Tafadhali ninaomba Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana tusaidie tufike. Maana tumelaumu watu, tumelaumu maombi, tukalaumu wachungaji, lakini we have the problem. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi ona hii lori inapitanga hapa ya shonde. Nilimsukuma nifike tu. Sina kila ile ina adabu. Nikitumia hiyo ingine mtanifikia. Nimeshika nini? Hiyo lori ikipita hapa, si mnajua ndio kwa customers. Si mnajua kuna ma customers wale wanafuataka hapo. Si mnajua hapo ma customers. Hawahitaji hiyo lori haikibishani na hao ma customers. Nani anakibisha mwingine? Hiyo lori imebeba the law of absolute surrender. Kwa kile imebeba. Na mnajua haitaki kitu kizuri. Au yeye kwa ndani hapo kizuri. Si ni kitu baya? Lakini kuna ma customer wanakibishana na hiyo lori kuanzia mtoroko mpaka alimu. Hata mimi ndio wengine wanaendeka wanajikuta wako kitengera wanashinda huku wapi? Moja, moja. Sio hivi na mimi.
gani kwa hiyo shida yako ni nini? Kwa nini sasa hivi? So mtu kama huyo alichukua microphone to preach about wealth and abundance, he will preach it from the standpoint of lust. What he is after is not your ability. Number two, he opened the window of heaven
Number 3. Wewe tuangalie ile kile tajiri wewe inafanya chap chap mwalimu. Ni nini kile? Yaani wewe unafanya He rebuked the war, he opened the windows of the heaven, he give you timely rain in the season. It was a blessing. Eh? It was a blessing. Haya, he blesses you, eh? I was saying he blesses the remaining 90%. Yes, okay, there are, in the capital of Asia, there are seven blessings that are attached to tithing. But I was saying this, you can be, you can observe the law of tithing, you are good tither, but you are not dead. If you are not dead, there are many things that you not access in the kingdom. Because together with the tithing, you must be dead. And you must say, you are not dead. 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 God is not like that. Utapomolewa uishe kabisa. Ajenge msiki.
kabisa. Hii mambo atapesa ikiguza. My friend, Mungu atakumaliza uishi. Uanze kusema kama kwa. Sio mimi naishi tena. Wapo naishi tena. Wewe utafikia kama alikuwa kufika wapi? Jamaa amevutwa mpaka anasema sio mimi naishi tena. Yuda, yani kaleta ile dhuru. Hata watumishi wale walikuwa wengi. Mungu atadili na sisi, atatufuja kiasi kwamba hata wakija gao sense of people hata uone stuff na kitu. It does not concern you. Ndio. Nimepeana ngapi? Moja ni the law of absolute surrender tukimalizia, and the law of tithe. These are the laws that govern wealth and abundance in the kingdom of God. So the other one ndio tumalize. Nataka tumalizie. Ni vizuri mambo haya wapenda tuyafahamu. In God economy, you should know this. In God economy, all wealth comes from God and belongs to God. First, alikani. In God economy, all wealth comes from God and belongs to God. In God's economy, all wealth comes from God and belongs to God. In God's economy, all wealth comes from God and belongs to God. Lakini ya mwenye sikubizi. Tunaamini ya kwamba vitu zote zinatoka kwa Mungu, lakini ni za nani? Zetu. Wewe, basta, wewe. We must align with the kingdom of God, laws and principles.
ndio tuweze kuruka. Hii mambo ya kujificha, ushawaiona mbwa? Akiona stranger anajificha na nini? Na nyasi. Mbwa anajificha na nyasi. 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 Atiji tu akiona imefunikwa na fikia amejificha. That is how people are living in the church. Hiyo maana unaona watu wa kanisa.
May God bless you.